Thank you, David, for that report. Now, in an interesting case, a clan in the Akamba community has moved to court seeking to have two traditional brews, Kaluvu and Mawa, declared legal brews. Augustus Muli Kalo, the national patron in Zauni Ndene clan of Kenya, has filed a petition before the Kitui High Court to have the two brews popular among the Akamba community legalized. Mawa is a millet beer, while Kaluvu, commonly known as Kime, is a fermented brew made using a tree known as Muatine mixed with honey. Here is that story prepared by Stephen Zioka. In a 9-page petition document before Justice Elizabeth Karani at Kitui High Court, Augustus Muli, through his lawyer Charles Mwalimu, says the two brews have for long been used by the Akamba community during socio-cultural ceremonies such as rites of passage, reconciliations, dances and marriages. Hatusemi ati tunataka ulevi. Kile tunataka ni mila ya Mkamba irudishwe. Tunataka ile mila yetu ya Mkamba. Kuna mtu wa kikitambo alisema mwacha mila ni mtumwa. Sasa sisi Wakamba tumeanza kuacha mila zetu. Na tukiacha mila zetu tunakuwa maskini, tunakuwa hawana watu wana mpangilio. Ndio sababu unaona tunatumiwa vibaya katika hii nchi. The petitioner says the respondents, under the guise of the Alcoholic Drink Control Act, have made it impossible for the Akamba people to brew the Kaluvu and Mawa by imposing a requirement for manufacturing licensing whose conditions include a comprehensive proposal on the nature, orientation and other justification for the establishment of the alcoholic plant, yet traditional brewers need simple local artifacts like gourds and barrels to brew the traditional beverages. Hii petition yetu ndio mwanzo tu. Tunataka tuanzishwe kitu ambayo itatuleta pamoja kama jamii. Ndio sababu tunataka Kaluvu iwe legalized, iwe isikisimamiwa na clan. Clan ndio itakuwa nasema kuna function fulani mnaruhusiwa. Sio chief. Hatutaki permission atipewe chief ama dio ama mtu yeyote. Tunataka kabila yetu tuwe tunaamua maisha yetu. Kama ni chairman, kuna function katika hiyo community, chairman wa clan yetu ndiye apewe amri ya kusema hapo mnaruhusiwa kutengeneza mbuza, hapo mmeruhusiwa kufanya hivi, lakini sio serikali. Ukienda kwa Akamba utapata ukienda kuoa hadi uende na kamtungi ama kakibuyu karubu ndio upelekee wazee ndio upewe msichana bila hiyo uwezi kuwa msichana. Na kumekuwa na wakati mgumu sana kwa Akamba, kwa jamii ya Akamba kupractice hii cultural tradition yao ya kutumia karubu. The respondents in this case are the Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki and the Attorney General Justin Muturi. The Attorney General pia aangalie Section 7 ya Alcoholic Drinks Control Act, apeane ile exemption ya cultural drinks. Kwa kwamba zile licensing, kama unataka kufungua baa ya kawaida, kuna ile license unafaa kutoa, kuna those procedures unafaa kufuata. Lakini when it comes to these traditional drinks, utapata kuna vitu huwezi fanya kama unatengeneza mawa. In his defense of the Akamba traditional brews, the petitioner says the drinks have no negative health issues. He cited a research study by the Faculty of Pharmacy, College of Health Sciences, University of Nairobi, published in the East and Central African Journal of Pharmaceutical Sciences, Volume 1, Number 3 of 1998, that established the traditional alcoholic drinks. The case will come up for mention on May 28, 2024.